Leo nataka niseme maneno yaliyo katika Zaburi ya 16 na mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, macho yangu yanamuona Bwana. Alafu inaendelea kusema, Bwana akiwa mkono wangu wa kuume, sita tingiswa. Moyo wangu unafurahi, mdomo wangu unasifu, na mwili wangu utakuwa salama. Leo nataka kusema mambo dunia hii yanaweza kutugusa. Lakini usiruhusu mambo ya kutingize. Hii dunia uchumi inaguza watu. Hii dunia maneno unasikia kila pahali. Hata mengine yanatoka kwa majirani. Lakini usikubali maneno ya kutingize. Na tutafanyaje ndio maneno yasitutingize? Kitu cha kwanza, wacha macho yetu imuone Bwana. Kwa nini macho yetu inamuona Bwana? Ni kwa sababu Bwana ndiye mponyaji. Yeye ndiye mwokozi wetu. Yeye ni daktari wa ajabu na yeye anaweza mambo yote. Kitu cha pili ni ya kwamba Bwana akiwa mkono wetu wa kuume hatutatingizwa. Yeye atatusimamisha, yeye atatuongoza, yeye atatulinda na kutuchunga. Na atatupa furaha na amani. Naomba tumuangalie Bwana, atupe furaha na amani kwa familia yetu, atupe afya njema, atukinge na magonjwa, na mwisho atusaidie tuende kwa nyumba yake. Mungu wa amani awabariki, na asanteni kwa kunikaribisha, na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mzee wa nyumba hii, umtembelee na kumguza, ukibariki kazi ya mikono yake, bariki pia na mama na watoto, wape afya njema. Katika mipango ya upanzi uwatangulie na uwe pamoja na wao. Na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Serenyo wuhu.